Jamani, jamani, nyi wanawake, nyi wa dada, nyi wa dada, hebu ifike point tuwe na shukrani. Ifike point wanawake tuwe na shukrani. Sawa, eh? Unaona umewekwa ndani au unaona mwanaume wako anakuhudumia, anakuletea chakula, unakula, watoto wako wanaenda shule. Sawa. Unaomba kitu fulani, unapewa au anakuambia nitakutafutie. Tuwe na shukrani. Nyie huko nje jua linachoma. Linachoma, unalisikia hili hapa. Alafu bado urudi nyumbani ukutane na mwanamke anaanza, lakini baba nilikuomba hela sijui ya nini hukunipa. Anakuambia subiri mama, nitasubiri hadi nini? Who are you? Umepata bahati ya mtu, kila kidogo anachopata anakupa na wewe. Sawa, eh? Anakusikiliza. Wewe mwenyewe una miguu, wewe mwenyewe una mikono. Eh? Tuseme mama wa familia, siku hizi sisi tunataka kila kitu kiwe sawa. Mama wa familia, fine, umewekwa ndani uwe kama mama, be supportive. Tuwe supportive kwa wanaume wetu. Tu tunawatia mioyo, eh? Ametoka kazini amechoka. Huko sijui ujui mwanaume wako amefanywa nini kazini, eh? Be the source of happiness to him. Hata kama huna ambacho you bring into the family, but be the source of happiness. Sawa. Na ushukuru, tujifunze kuwa na shukurani na kutosheka, wadada, eh? Tujifunze kuwa na shukurani. Mwanaume akijitoa amekupa hela, heshimu hela. Hela ni ngumu. Hela ni ngumu. Sisi ambao tunatafuta, tuko na wakaka tunawatafuta nao pesa, wakiwa nalalamika, na sisi tunavyoona kweli hela ni ngumu. Ni ngumu.